Thank you. Wakati huu nataka kupatia Waneki ambaye ni msemaji wa familia ambaye atatoa hotuba kwa niaba ya familia. Bwana asifiwe. Nataka kushukuru kanisa la free area. Tulikuwa tunachanganyikiwa kwa sababu wengine walikuwa wanaenda kulitafuta kule. Natoa heshima kwenu wote, makasisi na wote ambao tuko nao, pamoja na ofisi ya governor na itifaki zote ambazo zinazingatiwa. Bwana asifiwe. Kabla sijasema, mtaniruhusu tu tafadhali. Kuna aunti yangu aseme tu jambo moja, alafu kuna my sister in love aseme jambo moja, alafu tumalizie katika jina la Yesu. Let us appreciate our aunt. Okay, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nimeshukuru hata mimi kama vile aliongea mtoto wangu huyu. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema mimi naitwa Furisia Wangoi, na jamii kabla niongee sijui watasimama sababu ni watoto yangu, nimuonyeshe. Bwana asifiwe. Ama kutakuwa na time nyingine ama wasimamie hapa. Bwana asifiwe. Wasimame. Bwana asifiwe. Tumekubaliwa. Na nimeshukuru ama tumeshukuru kwa sababu ni vile mlitufikiria kama jamii hii. Tuseme kama vile tunasemaga, hebu niseme watoto hawa ni wangu kwa sababu mama yao aliaga mwezi wa 6 mwaka uliokwisha. Bwana asifiwe. Na alipoaga nikawashwa na hawa, na mama ya hawa ndio ananifuata mimi. Nakaa Subukia huko kwa Kahiga, mimi nasoma VCA. Bwana asifiwe. Niliposikia hii neno tangu siku nisikie, niko tu hapa tu pipeline. Bwana asifiwe sana. Naitwa Furisia Wangoi, na tumeshukuru sana kwa vile mlitufikiria kukuta hata hawa wengine wanasoma kanisa hii, watoto ambao na bau Washuri na bibi yake. Bwana asifiwe. Hawa ni watoto yangu, tunasoma hawa BCA. Bwana asifiwe. Na tumeshukuru sana kwa vile mlitufikiria. Tumeshukuru vile sitasema mwisho, haiwezi kufika mwisho sababu furaha imesidi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Diana Nganga. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru kwa sababu ya wakati huu ambao ameendelea kutupa amani na utulivu katika jamii yetu. Mimi nimeolewa na huyu mume wangu ambaye ni kijana wa pili wa hii boma ya Macharia. Na nataka kuwashukuru wote ambao walisikia habari hii na wakaichukua kwa mzigo, wakaiweka mzigo huo mabegani mwao. Tumeona upendo mwingi, tumeona ushirika mwingi, hasa wa dhehebu la PCA wametushikilia na njia kubwa. Ninasema ya kwamba Mungu apate kuwabariki na apate kuatenda mema. Ninafurahi, nina amani moyoni mwangu, maana hakika jambo lililotokea, tulikuwa tumeenda Mombasa wakati ukufurahi na kushiriki katika familia yetu, lakini kurudi ndio hiyo mambo yote ilitendeka. Na ninajua kwamba yote yanatendeka kwa wema wanaomtumainia Mungu. Kwa jamii yangu, jamii ya Macharia, tunasema ya kwamba Mungu atulize mioyo yenu, apate kuwafariji na njia ya ajabu. Na ninajua kwamba shetani alikuwa amepanga lakini kwamba atatumaliza, lakini Mungu alitaka kuwe na masalio. Mbarikiwe sana na Mungu awatende mema. Amen. Tuchapie tu makofi mazuri katika jina la Yesu. Ninapoenda kutamatisha, nafikiri sitakuwa na mambo mengi, ila tu ni kuwashukuru wote ambao mmefika na itifaki zote ambazo zimezingatiwa kwa sababu ya memorial service hii. Na nikawa tukisemezana na kusema ya kwamba haya mambo mara nyingi tumekuwa tukiyaona katika runinga, kwenye magazeti, ama pengine kuziona kwa TikTok. Jamii fulani libebwa na maji, jamii fulani
waliungua kwa nyumba, ikafanyika hivi na vile. Sisi zote tumepitia. Na hata mmoja wetu asubuhi ya leo tukiongea akasema ya kwamba mara nyingi mambo yale yanapokuja kwa television, yeye change channel. Kwa sababu gani? Hayakuhusu. Lakini kwetu sisi yametupata. Mwambie jirani yako yametupata. Kwa hivyo sisi hatuna la kusema, hatuna kumlaumu Mungu ama kumkosoa mtu yoyote, maana mambo kama haya yanapofanyika pia kuna zile dhana za watu kusema hiyo familia ina hii, inafuatwa, inafanya, si mambo kama hayo husemwa. Lakini sisi tumesimama neno moja na kusema ya kwamba our slogan ni kusema ya kwamba hatutawacha kusema Mungu ni mwema. Haleluya. Na kuna mtaniruhusu tu tafadhali I just sing that chorus, digatiga kugore mwega. That is our slogan. Ya kwamba licha ya mambo yote yamefanyika, maana kuwapoteza wapendwa 6, na leo hii asubuhi ya leo yule ambaye alikuwa katika ICU ametuacha. Yule mdogo ambaye alikuwa Kalen Hospital, sasa tunaongeza idadi. Sasa tumeshafanya mambo haya yote. Tumetoa rola bana kama hii, you can imagine what is going to happen. We are going to add another one there. Ndiga tiga kugaore mwega, tiga kugore ngai, Maria mothe onjekeire fafa, ikariganiro nare toine, igatiga kugaore mwega, igatiga kugore ngai, Maria mothe onjekeire fafa, ikariganiro nare, ndigatiga kugaore mwega, ndigatiga kugore ngai, Maria mothe onjekeire fafa, ikariganiro nare. That is our slogan, ya kwamba hatutawacha kusema ya kwamba Mungu wetu ni mwema, maana ametutoa mbali na yale ambayo shetani alikusudia yatendeke hayakutendeka. Maana simu ya kwanza tulioipokea kutoka pale Salama ama Makindu, yule ambaye alipokea simu ya mmoja wa majeruhi alituambia kwamba ajali imefanyika na ni mtu mmoja peke yake kati ya Nissan nzima ndiye amebakia. Sasa sisi zote tukachanganyikiwa. Nilichukua tu gari, tukafuel, tukaanza safari pasipo kuelewa tunaenda wapi. But ashukuriwe Mungu ambaye tunamwabudu, ya kwamba sio wote walikuwa wameondoka ama wametuacha. Sasa hivi tunavyoongea tuko na ndugu mmoja wa baba Masha ambaye ako Eldoret, na kuna kijana wangu ako pale pia, na pia kuna kijana mwingine ako hapa Annex Hospital wanazidi kupokea matibabu. Na pia tuna jambo la kushukuru ya kwamba kuna wawili ambao walikuwa wamelazwa na sasa wamekuwa discharge. Tushangilie Mungu katika jina la Yesu ya kwamba japo kuwa shetani anaweza kuwa anaona kana kwamba anashinda, kuna ushindi upande mwingine. Japo kuwa asubuhi ya leo tumepokea hiyo taarifa ya kwamba mtoto huyo ana takriban miaka 8. Alikuwa katika ICU pale Kalen. Mwendo wa 1:30 tukapigiwa simu, kaambiwa kwamba anafanyiwa resuscitation, but ikifika kupigiwa simu na ambao ni resuscitation anafanyiwa pale, unasema sasa rehema za Mungu tu ziwe juu ya kila mtu katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii pia kuwashukuru nyinyi nyote na wale ambao wamejitoa kutembea pale kwetu, kututembelea, kutufariji, na pia mmetoa mali zenu, kwa sababu kama vile ambavyo nilitangulia ni kusema ni kwamba mzigo huu sio rahisi. Maana mara nyingi tunaongea kuhusu tunazika, tunajeneza, tuna maua, tuna has. Sasa tunaongea mara 7. Tulikuwa naongea mara 6, sasa ni mara ngapi? You can imagine. Alafu siku hiyo ndio tuwatoe kule Makindu na Salama, ambulance zilikuwa nakimbia kila mahali. Na wakati huo ndio nilijua ya kwamba ukiona ambulance inapiga siren, ujue kuna fedha zinatumika hapo. Kando na kuiondokea,
unasikia mwingine 70,000, mwingine 100,000, yani mpaka unashindwa. Okay, utajiuliza kama mwanadamu, are they taking advantage? Because wakati huo ndio tulielewa ya kwamba kuabiri ambulance, ambie jirani yako ambulance sio matatu. Sio ile unalipa ati shilingi 200, 300, unasikia shilingi 70,000, na pengine ni hapo tu karibu. And hauna otherwise, kwa sababu mpendwa wenu huwezi acha afanya nini? So kumekuwa na hizo ambulance kukimbia, zimekimbia kutoka Makindu, zingine zimekuja Nairobi, kutoka Nairobi Nakuru, kutoka Nakuru Eldoret. Amen. Kwa hivyo mzigo huu umekuwa mzito na tunafurahi. Haleluya, sema tunafurahi. Kuwaona mahala hapa, tunafurahi kujua ya kwamba mmekuja, ya kwamba tushikane kwa pamoja kama jamii, kama kanisa na kama serikali ya kaunti na serikali kuu, ndiposa mzigo huu. Wale ambao wamekuwa kwa WhatsApp ni kwamba tulifanya makadirio, ni vizuri tu kuambia hata kama hauko kwa WhatsApp, tulifanya makadirio yetu na tukaona ya kwamba pengine kando na zile running costs za kila siku tunahitaji karibu milioni 4 pesa ambazo zinahitajika kabla. Sasa hatuja hesabu ambayo yamejiri siku hii ya leo na yale ambayo pengine yataendelea kufanyika kwa sababu ya bila ambazo zinaendelea kuongezeka. Lakini jambo moja nataka kusema ni kwamba together we are better. Mwambie jirani yako, hata kama hajui Kiingereza, mwambie together, and that is why you are here. God bless you. Bwana watende mema. Asante sana. Asante sana Bwana Moneki kwa mazungumzo mazuri hayo, na tuwashukuru Mungu kwa sababu ya kuwapatia neema. Jambo hilo ni nzito, lakini tuwashukuru Mungu kwa sababu mumesimama. Tutawasaidia kuimba wimbo huo, alafu tusikie tukisomewa. Ningugana maweko maku, nyanirira juge ole mwega, utirikayo ketawe, okumagio goronali, wedo waku neombagetie, okagenya koro yakwa, nanikyo niegokoinea, nanie tiga kuga ole mwega, tiga kugawe gari, Maria mode uchekeide fafa, tikadiga nerodade, nanie tiga kugawe mwega, tiga kugawe gari, Maria mode uchekeide fafa, tikadiga nerodade. Ili tufunge kipindi hicho cha mazungumzo, tuna furaha kwa sababu viongozi wetu wa kitaifa wako hapa pamoja nasi ili kutupanguza machozi na kutuosha miguu, na kwa sababu ninaweza kushindwa kuelewa protocol yenu, nitaomba tu ndugu yangu ambaye ananifunza hii mambo ya serikali, anaitwa Gashingiri, akuje alafu introduce Margaret, alafu Margaret atatuintroducea wale wageni, atapatia mheshimiwa MCA atuonyeshe marafiki ambayo wamekuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nipungie hivyo kama unaniona. Asante sana. Naitwa John Kashingiri, Your Excellency, our Deputy Governor, na pia Waziri Bor, na pia Bwana Kuri ya waziri. Karibuni hapa kwetu. Familia, poleni sana. Hapa sio mahali tunaongea mambo mingi hata hatujui tutawaambia nini. Na mimi najua watu wengi hapa hawana neno ambayo wanaweza waambia. The only word ambayo mimi naweza waambia ni Mungu tu awasaidie. Mungu tu awape uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Reverend, hapo pa protocol already umeanguka. That's the reason takuonesha. So hapa ni kwa mtu anaitwa MCA wetu. So lazima tuanze na yeye,
alafu atatupeleka na hiyo njia ingine. Otherwise you are welcome. Na pia ninaambiwa mchungaji CS ako kwa njia Zakari Njero, na ninajua tutamreceive tu na atapata wakati. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mheshimiwa. Tumpigie tu makofi kidogo. Asante. Asante sana. Kanisa ikiongozwa na mchungaji, familia, wananchi wote, hamjambo. Niseme ya kwamba Deputy Governor, karibu sana kwetu hapa Nakuru East, na pia kuna waziri Kuria, kuna waziri Bor. Katika serikali ya county tunakuwa tumegawanyishwa mara mbili.